Vijana wale! Vijana wale! Hapa tumekaribishwa na watu wa Boda Boda. Tumesema kama mtu amefanya makosa, hiyo mtu ashikwe peke yake. Lakini usichukue hiyo kusema ya kwamba watu wote wa Boda Boda wako na shida. Na tumesema wasiteswe na polisi hata kidogo. Tuko pamoja. Vijana. Vijana. Nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Wapi kwa mkono? Kuwa mwanajeshi ya baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Muko nayo? Muko nayo? Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda kusema saa imefika, jeshi waje pamoja. Atasema jeshi come together, jeshi forward march, jeshi about turn, vijana fire, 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 vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.